kwa shida. Na mimi siwezi kubali kufanya. Tulikuja hapa na Rais William Ruto. Muka tupatia kura. Na rais na mimi tukaahidi nyinyi ya kwamba tukipata serikali hakuna siku mtahangaika. Na kwa hivyo mimi nasikitika sana nikisikia serikali ya kaunti imenyanyasa nyinyi. Tukakubaliana ya kwamba akiwa governor wa Nairobi, Rais William Ruto akiweko, akiwa mdogo wake, wafanyi biashara wetu watapata nafasi ya kufanya kazi yao. Na mimi nataka kuomba kwa heshima, wale wote ambaye tumepatiwa nafasi ya uongozi na Wakenya, tukumbuke ya kwamba tulipata nafasi ya kuongoza kupitia kwa kura ya wananchi. Na tukumbuke ya kwamba wakubwa wetu, wadosi wetu ni Wakenya. Na hakuna siku tutaweza geuka Wakenya. Ndio walitupatia nafasi ya uongozi. Sijui mlituandika kazi. Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba niliuliza gavana uketi chini, kuwe na mazungumzo, kuwe na maelewano, kwa sababu watu hapana viazi. Huwezi toa watu hapa kama gunia. Huwezi toa watu hapa kama gunia. Watu ni wananchi na wananchi ni watu ya kusikizwa. Wakilishia ya kwamba nimemuuliza gavana kwa heshima, na mimi sina kiburi. Mimi namuomba akiwa kiongozi wetu hapa Nairobi asikue mtu ya kugeuka watu walimchagua. Mimi nimemuomba na nimemwambia yeye akubali aketi chini na kamati. Hii soko imekuwa hapa miaka 30 na hao watu wamesomesha watoto wao, wamefanya mambo yao. Imekuwaje siku tukitafuta kura hakuwa anaonekana wako na shida? Imekuwaje kura ikipatikana ndio inasemekana tumeleta msongamano Nairobi? Siku mlikuwa mnatupigia kura, mlikuwa mmejaa hapa, hakuna mtu analalamika ati mlikuwa wengi. Sasa kama kura zilikuwa nyingi, watu wakiwa wengi, iko makosa gani? Mimi niseme wananiingilia mimi, wakisema ati mimi natetea nyinyi, ati mimi ni mkabila. Hii soko ya Marigiti, hii soko ya Marigiti inajaa kila kabila ndani ya kwa. Mimi nasimama na haki ya Wakenya wote, watu ya mlima ni wengi. Hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi laumiwa ati watu ya mlima ni wengi hapa Marigiti, kwa sababu hiyo ni Mwenyezi Mungu aliamua. Na hao watu ya mlima unasema walikuwa wengi, wakikupigia kura kwa nini huko nalamika ni wengi? Mimi ati wakasanya wabunge wanifukuze. Mimi niseme wananiuzia uoga. Ati wakasanya wabunge, ati wanitoa kwa kiti, ati waweke kibaraka wao. Nilichaguliwa na Wakenya, sikuchaguliwa na wajumbe.
wamekataa hiyo maneno. Amefanya mzuri. Na nyinyi mkirudi mashinani. Watu ya Nyandarua si Mungu hapa. Si watu ya Mrango Mungu hapa. Si mtaenda kuambia hiyo wajumbe wa chama na mimi. Bona nyinyi mkiteswa hawaikuji kutetea nyinyi. Kwa nini hawa siku wamekuwa pale Nyandarua? Ndio siku mlikuwa mnaangaishwa. Wakitoa taarifa yao. Bona hawakusema watu ya Malihiti wasinyanyaswe. Mimi nataka niseme namna hii ili Kenya ni yetu. Na hiyo siasa inaletwa Kenya itaharibu Kenya. Wananchi wapewe nafasi walichaguana. Na miaka tano ikisha watarudi kwa debe. Wakati hii ni wakati ya kufanya kazi. Sio wakati ya wakati ya kupanga siasa kwa mahoteli. Wewe ukitaka kupiga rangi ya shangwe hapana enda kwa hoteli. Kuja hapa Marigiti waambie hii watu. Sisi tuliunga Rais William Ruto mkono kwa hiari yetu. Na tulimpenda. Hao watu wanapanga hii maneno, tafadhali msitujaribu. Msitujaribu. Mtu siambie sisi ya kwamba sisi ni bure. Tuheshimiwe. Na watu wanataka waheshimiwe na kiongozi wao waheshimiwe. Na mimi niambie wale watu wanatukana Rigathi Gachagua. Si Rigathi Gachagua wanatukana, ni wale wananchi walimpigia kura. Taratibu wa Waitu. Taratibu wa Waitu. Mimi natamani na mwanacho waitu kwa mwaho. Oyo dana kikula ya pesha. Anaruga mina na kihoto. Nuhu kwa mwanyitrera. Nuhu kwa mwanyitrera. Todo oreo viyala. Nede tukumenya. Atongoli ya kuhamira na chiao. Na arema kwenye ya roleri. Kati huo. Kati huo doitu. Kati huo. Na niseme. Hapa Nairobi. Tutajipanga. Tutajipanga. Hakuna siku ingine. Tutapeana kula bila mpango. Sindio? Hapa Nairobi. Mimi nitamwambia vile tutakaa. Nego. Nego. Nipale kanado itu. Nimeongea na kamati, nimesema kamati yenu ikuje tukae na MCA wenu na kamati na mjumbe. Kuna ile mambo ya barabara iko hapa tumeongea. Kuna mambo ya kiwanja iko hapa leo tumeongea. Wakuje. Wakuje. Lakini mtu yeyote ya kuchaguliwa ambaye anataka support hawa watu achunge mambo yao. Ila mtu yeyote anategemea hapo mbele ya kwamba anataka hawa wananchi wamuunge mkono, achunge maslahi yao. Achunge sana. Na waongeleshe kwa heshima. Na asiwatishe. Si ndio? Ni kwa ndio itu. Tuhamwe. Ndio.